Hatima yangu sehemu ya 4. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima yangu. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea kisa halisi cha maisha aliyopitia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Tabu. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Tabu alipelekwa na mama yake kwa mganga wa kienyeji ili akatatuliwe tatizo lake la kutokupata mtoto. Lakini baada ya kufika kwa mtaalamu huyo, yule mganga alimwambia kwamba dawa ambayo anatakiwa kupewa ni Tabu kukutana kimwili na mganga huyo wa kienyeji. Tabu japo alijaribu kukataa, lakini mganga yule alimwambia kwamba kama ataendelea kuwa na kiburi, basi hatomsaidia na ndoa yake itamshinda. Basi Tabu, kwa kuwa mume wake alikuwa na hamu sana kupata mtoto, ikabidi akubali. Na baada ya kukubali kukamilisha zoezi hilo, wakarudi nyumbani. Na ukumbuke kwamba mama yake Tabu alimuomba Tabu kutoka kwa mume wake, akijifanya kwamba anaumwa na amezidiwa, na pale nyumbani hamna mtu ambaye atamsaidia zaidi yake Tabu. Na mume wake ndipo alipomkubalia Tabu kwamba aendelee kukaa kumuuguza mama yake, na pia akamtumia kiasi cha shilingi 200,000 kwa ajili ya matumizi ya matibabu kwa mama yake. Basi walipofika nyumbani, Tabu akaanza kumwambia mama yake, "Mama, kwani hii dawa kwa nini asingenipa nikaenda kumpa mume wangu akanywa? Na hiyo dawa ambayo ilitakiwa anipe mganga angenipa mume wangu. Kwa nini amenipa mganga yule? Ina maana hizo ndo tiba ambazo huwa wanapewa, tiba za uzazi kweli kwa waganga wa tiba asilia? Mbona wengi huwa wanapewa dawa za mitishamba wakachemshwa akanywe? Lakini hii imekuwa tofauti sana mamangu. Yaani sielewi kabisa. Yaani sijui ni kipi ambacho kitafuata baada ya hapa. Yaani mamangu imenichoma sana. Yaani sijui hata nitamtazama vipi mume wangu. Najisi ni mtu mwenye hatia sana. Yaani japo niliolewa naye kwa kulazimishwa, lakini amenijali sana mume wangu. Hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Ananijali kama mke wake. Kweli kisa kukosa mtoto ndio ifike hatua kumvunjia heshima mume wangu? Hapana. Yaani hii haijakaa sawa kabisa." Mamangu akasema, haijakaa sawa." "Haijakaa sawa kivipi? Sasa ukaropoke kwa wewe mume wako kwamba umeenda kwa mganga wa kienyeji na kimetokea hicho kilichotokea. Mtizame kule. Yaani mtu tunakusaidia uendelee kubaki katika maisha mazuri, usije huku kwetu bado unaona kama tunakuonea, tunakuingiza katika shimo. Wewe upoje?" Nikamwambia, "Mama, ndio, ni kweli amenipa tiba, lakini tiba amenipa pasipokuwa na kinga. Vipi kama ana magonjwa ya zinaa? Vipi kama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Si utakuwa umeniua mimi mama? Hata kama nitabahatika kumpata huyo mtoto wangu ataishi katika mazingira gani?" Mama akasema, "Wewe koma, hiyo mengine ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hapo tumeshakamilisha. Tusubiri huo mwezi mmoja tuangalie majibu. Na amesema kama usipopata dalili zozote za ujauzito, inabidi hiyo dawa mkairudie." Nikamwambia, kwa kweli kama nisipopata basi iwe tu hivyo. Yaani kama hii itakuwa imetokea kwa bahati mbaya na nitajilaumu maisha yangu yote kwa hili swala ambalo limeweza kutokea." Mama akasema, haya, endelea na maamuzi yako ya kijinga." Basi ilipofika asubuhi, mimi moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Mume wangu Isaac alinipokea vizuri kabisa, huku akitaka kujua hali ya mama. Aliniambia, "Tabu, vipi mama anaendeleaje?" Nikamwambia, "Mama kwa sasa anaendelea vizuri." Akasema, "Jana amenitisha kweli. Yaani sijawahi mama amezidiwa kiasi kile. Kwani tatizo kubwa lilikuwa ni nini?" Nikamwambia, "Isaac, tatizo kubwa lilikuwa ni typhoid. Kwa hiyo daktari amesema awe anakunywa maji zaidi ya kuchemsha, asiwe anakunywa maji ya ovyo ovyo." Isaac akasema, "Inabidi wabadilishe mfumo wa maisha. Na pale nyumbani kwenu mazingira ni mabovu sana." "Haya, pole mke wangu kwa kuchoka. Karibu." Nikamwambia, "Asante mume wangu. Vipi, ndio ulikuwa unajiandaa kwenda kazini au nikuandalie chai?" Akasema, "Nimeshachelewa mke wangu. Nikirudi baadaye tutaongea mambo mengi zaidi." Nikamwambia, "Sawa mume wangu." Basi Isaac akaondoka na kuelekea kazini. Yaani nilikaa mule ndani, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nimekosa amani kabisa. Yaani nilikuwa sijielewi. Nikawa najiuliza kama ile dawa ambayo huyo mganga amenipa kupitia njia ile ambayo anaijua yeye, kama nikipata ujauzito wa mganga itakuwaje? Maana yake huu ujauzito na huyu mtoto ambaye nitampata hatakuwa wa mume wangu, bali atakuwa ni wa mganga. Yaani nikajikuta nazidi kuumia. Yaani nikawa najisemea moyoni kwamba kuna wakati nahisi kidonda kiumi, ila jinsi ya kukitibu kidonda hicho ndio kinauma. Labda kuachwa na kusalitiwa na watu tunaowapenda hakuumi, ila jinsi ya kuwasahau ndio kunauma zaidi.
Na kitu ambacho kilikuwa kinanipa pressure muda wote na kilikuwa kinanipa wasiwasi ni vile tu ambavyo nilikuwa nikikumbuka namna nilivyoweza kukutana na mganga. Nikajikuta naanza kumchukia ghafla mganga yule. Yaani nikaa sitamani kabisa. Nikasema yani kama nitakuwa sijapata ujauzito ndani ya mwezi huu sirudi tena kwa yule mtaalamu. Namchukia yule mtaalamu. Sitamani hata kumuona katika macho yangu. Nikawa najisemea moyoni kwamba katika makosa tunayofanya katika maisha haya tunapata mantiki muhimu ya kuboresha na kukomaa. Samahani sana mume wangu kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Samahani kwa siri hii nzito ambayo ninakuficha, kwa sababu sitoweza kukwambia, na nikukwambia huenda utanielewa, utanirudisha nyumbani, na nyumbani hawanitaki. Nitakuwa sina kimbilio lingine. Acha tu niendelee kupambana, niendelee kuumia. Yani nikawa najisemea kwamba kuna muda, kuna maumivu ya kuvumilia kuishi na anayekuumiza, na kuna maumivu ya kumwacha anayekuumiza. Lakini kwa sasa mara ya kwanza Isaac ndiye ambaye alikuwa ananiumiza, lakini kwa sasa nimeongeza adui mwingine katika maisha yangu ambaye ni mganga wa kienyeji. Basi maisha yaliendelea na mume wangu akaanza kuonyesha upendo. Zile chuki ambazo alikuwa ananionyesha mara ya kwanza zilipotea. Nikaanza kujihisi ni mtu mwenye hatia. Nikaanza kujihisi mimi ndiye ambaye nimemkosea pakubwa sana mume wangu. Basi nakumbuka siku moja nikiwa naendelea kupika mayai jikoni, ghafla nikaanza kuhisi kichefuchefu. Nikakimbilia bafuni kutapika. Nilitapika sana. Mume wangu ikabidi anifuate. Akaniuliza, "Vipi mke wangu? Unajisikia vibaya au una malaria?" Nikamwambia hata sijui mume wangu. Yani siku hizi 2-3 nahisi tu mwili kuchoka, naishiwa nguvu, yani nahisi harufu za ajabu, sijui hata ni nini. Mume wangu akasema, inaweza ikawa ni malaria. Inabidi tuwahi hospitali tukapime. Usikae na ugonjwa." Nikasema sawa mume wangu, haina shida, nimekuelewa. Mume wangu akasema sawa, usio unavumilia ugonjwa mke wangu. Ni kwa sababu najua maumivu ya kuvumilia ugonjwa peke yako. Mimi mume wako nipo. Na nilishakwambia mke wangu, unisamehe kwa yote yale ambayo nilikufanyia kipindi cha nyuma. Najua nilikuforce wewe kuolewa na mimi. Sijui kama moyo wako ulinisamehe au bado unaendelea kuwa na chuki na mimi. Lakini Isaac, mimi nimejifunza kukupenda wewe mke wangu. Nimegundua kwamba wewe ni wa kitofauti sana, tofauti na familia yako. Nisamehe sana mke wangu kwa kufikiria kwamba kwangu ulifuata mali. Nimeamini kwamba upendo wa kweli si mali, bali ni ridhaa kutoka kwa mtu mwenyewe anayekupenda. Nikasema hata usiwaze hivyo mume wangu. Mimi tayari nilishaachilia moyo wangu na kila kitu kipo kwako. Mimi nakupenda Isaac. Na kwa sasa nimegundua kwamba nilikuwa nakukosea sana kwa kudhani kwamba wewe ni mkubwa sana kwangu, siwezi kuishi na wewe. Lakini nimegundua kwamba wewe ni mwanaume sahihi sana katika maisha yangu. Lakini naomba mume wangu, kama kuna siku ambayo utakuja kugundua kwamba nimekukosea, naomba uje unisamehe. Naomba uje unisamehe sana. Naomba usije ukanilipizia kisasi kwa namna yoyote ile, kwa sababu kila kitu sikufanya kwa malengo yangu. Kwa sababu kama kuna kitu nilikifanya, basi ujue nilifanya kwa ajili ya kukufurahisha na si kwa matakwa yangu. Tafadhali mume wangu, naomba uniahidi hilo. Mume wangu Isaac akaniangalia kisha akasema, hata usijali mke wangu. Najua ni kipindi kigumu sana ambacho umekipitia sana, kipindi kile ambacho nilikuwa nakutolea maneno makali sana, lakini nimegundua wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Nitakuelewa na sidhani kama kuna kitu ambacho umenikosea. Haya, tusimalize maneno yote hapa. Hebu twende nikakuandae nikupeleke hospitali. Nikamwambia amna mume wangu, sio kama ndo najisikia vibaya hivyo kwamba sina nguvu. Nina uwezo wa kujiandaa mimi mwenyewe. Akaniambia sawa, haina shida. Basi mume wangu akanichukua na kunipeleka hospitalini. Tulipofika hospitalini, daktari akanipima. Aliponipima akatuita mimi pamoja na mume wangu Isaac. Akatuuliza kwa pamoja, nyinyi ni nani? Yani ni mtu na nani yake. Mume wangu Isaac akadakia, mimi ni mtu na mke wake. Huyu ni mke wangu anaitwa Tabu. Daktari akasema, vipi, labda mmewahi bahatika kupata mtoto katika maisha yenu? Isaac akasema, hapana daktari. Kwa nini umeuliza hivyo? Akasema, hongereni. Isaac akasema, hongera tena daktari, hongera kutokupata mtoto. Hujui tu maumivu ambayo tunapitia katika maisha yetu, lakini tumekubali tu ukweli. Daktari akasema, sisemi hongera kwa kuwa hamjaipata mtoto. Nasema hongera kwa sababu nyinyi ni wazazi watarajiwa. Nikimaanisha huyu mke wako Tabu ni mama mtarajiwa na wewe ni baba mtarajiwa, kwa sababu mke wako ni mjamzito. Isaac akasema, unasemaje daktari? Unasema mke wangu Tabu ni mjamzito? Akasema, hizo ambazo ulikuwa unaziona, sijui uchovu, kubagua vyakula, hasira za mara kwa mara, ni kwa sababu tu ya mabadiliko ya homoni ya mwili wake, ni kwa sababu ya ujauzito.
Isaac hakutaka kusubiri. Akasimama na kuninyenyua pale ambapo nilikuwa nimekaa. Akanibeba juu kama mtoto, akaanza kunizungusha kwa furaha isiyo kifani. Akasema asante sana mke wangu Tabu. Asante kwa kuniheshimisha. Asante kwa kuniletea mrithi wa mali zangu. Yaani sijali kama atakuwa ni mtoto wa kike ama wa kiume. Kwangu mtoto ni mtoto. Nakupenda sana mke wangu. Nitakupenda zaidi ya nilivyokupenda hapo awali. Sawa mke wangu. Nikamwambia sawa, asante mume wangu. Lakini na mimi pia nilifurahi sana. Nilifurahi kuona mume wangu Isaac amepata furaha baada ya kusikia kwamba mimi mke wake ni mjamzito. Nilifurahi sana. Nilifurahi kiasi kwamba nikasahau kabisa kwamba mwezi mmoja uliopita nilitoka kwa mganga wa kienyeji. Basi baada ya kuruhusiwa kutoka pale hospitali, moja kwa moja tukaelekea nyumbani. Yaani Isaac alikuwa ananinyenyekea sana kama yai. Basi tulipofika tu, Isaac akachukua simu na kuanza kuwapigia simu ndugu zake. Nafikiri alikuwa amempigia kaka yake. Akasema, kaka ongea sasa na leo." Nakwambia ongea na leo. Kaka yake akasema, "Vipi bwana mdogo? Mbona sikuelewi? Niongea na leo nini?" Akamwambia, "Ongea kwamba mimi siwezi kuitwa baba abadani katika maisha yangu. Ongea nikusikie." Kaka yake akasema, "Mimi bwana bado sijakuelewa bwana. Wewe nyosha tu maelezo." Akasema, "Huwezi amini. Leo nimetoka na mke wangu hospitali. Mke wangu ni mjamzito wa mwezi mmoja." Kaka yake akasema, "Unasema?" Akasema, "Ndio hivyo." Akasema, "Wao, hongera sana bwana mdogo. Hongera sana. Umekuwa sasa. Yaani saizi utaenda kuitwa baba. Hongera sana. Mtunze vizuri bwana shemeji yetu, maana amekuheshimisha na umheshimu sana." Akasema, "Yaani huwezi amini. Yaani sitaki aguse hata kikombe. Yaani natamani nikae mwezi mzima ndani nisiende kazini. Niwe tu namlinda mke wangu pamoja na mtoto wangu aliyepo humo tumboni. Yaani sitaki hata nje amsogelee. Yaani huwezi amini." Yule kakaka akasema, "Kweli mdogo wangu umefurahi sana. Haya, mpe shemeji niongee naye." Basi Isaac akanipa simu. Akasema, "Ongea na kakaangu huyo hapa." Basi baada ya kunipa simu, baada ya Isaac kunipa simu, kaka yake pasipo kupoteza muda moja kwa moja akaanza kuongea. "Oh, shemeji, hongera sana. Hongera sana kwa kumheshimisha mdogo wetu. Lakini pia umejitahidi sana kuendana na akili yake. Yaani huyu ni kichaa kweli. Hongera sana bwana." Nikamwambia, "Asante shemeji." Akasema, "Haya, mwambie asikufokee. Tunataka huyo mtoto alindwe kama dhahabu." "Sawa shemeji." Nikasema, "Sawa, haina shida." Basi baada ya kukata simu, Isaac akaniambia, "Vipi? Kwani umeshawapa taarifa?" Nikamwambia, "Hapana, sijapa taarifa." Akasema, "Unatakiwa kuambia ili wajue wapate taarifa hizi muhimu bwana. Hizi sio taarifa za kuficha ficha." Nikamwambia, "Sawa, ngoja nimpigie mama simu." Basi nikampigia mama simu. Mamangu akapokea, "Halo Tabu." Nikamwambia, "Halo, shikamoo mama." Akasema, "Marahaba, unaendeleaje?" Nikamwambia, "Mama, naendelea vizuri." Akasema, "Vipi? Na mwenzio mnaendeleaje labda matokeo?" Nikamwambia, "Mama, nimetoka hospitali." Akasema, "Umetoka hospitali? Umetoka hospitali kufanya nini? Nani anaumwa? Wewe unaumwa au Isaac anaumwa? Mbona hujaniambia?" Mama aliniuliza maswali kwa mfululizo. Nikamwambia, "Mama, sio hivyo. Ni kwamba nilikuwa najisikia tu vibaya, lakini nilipoenda kupima nimegundulika kwamba mimi ni mjamzito na hapa nilipo niko na mume wangu, ndio ameniambia nikupigie." Mama akasema, "Wewe umepata ujauzito wa Isaac? Shikilia hapo mtoto wangu. Ongeleni sana. Hebu mpe simu Isaac niongee naye." Nikampa simu Isaac, nikasema, "Mama anataka kuongea na wewe." Basi Isaac akapokea simu. Yaani alipokea simu akiwa na furaha sio kifani. Akasema, "Mama, vipi mnaendeleaje huko?" Mama akasema, "Tunaendelea vizuri baba. Hongera kwa kuwa baba mtarajiwa." Akasema, "Yaani mamangu asante. Ujui tu namna binti yako alivyonifurahisha. Hivi hapo nyumbani ni kitu gani ambacho kimeisha, labda tuje tuwekeweke vitu vizuri?" Mama akasema, "Ni vitu tu vichache baba. Yaani hapa hatuna mchele, unga umeisha na hatuna mafuta." Yaani mama alikuwa anaongea hata pasipokuwa na aibu. Isaac akasema, "Basi usijali mama. Natuma bajaji ikiwa imejaa vitu vyote hivyo unavyovitaka. Hata usiwe na shaka. Lakini kingine ambacho nataka kuwaomba, msimpigie simu mke wangu tafadhali. Nahitaji apumzike." Mama akasema, "Jamani Isaac, umesahau kwamba huyo ni mtoto wangu?" Akasema, "Ndio nafahamu kama ni mtoto wako, lakini saizi anatakiwa apate likizo ya muda mrefu sana. Yaani msije mkamuingizia mawazo mengine tofauti kabisa. Dokta amesema anatakiwa awe amepumzika na atulie kabisa." Mama akasema, "Sawa, sasa kama wewe mwanangu umesema hivyo, mimi ni nani hata nipinge?" Isaac akasema, "Sawa mama." Basi wakakata simu. Lakini mume wangu alikuwa na furaha sio kifani. Yaani alikuwa anatamani muda wote niwe naye. Nikamwambia, "Mume wangu, unatakiwa uende kazini." Lakini akaniambia, "Hamna,
nini maana kuwa na wafanyakazi? Pale kazini nimeshawapa wafanyakazi maagizo kwamba wanatakiwa kufanya kazi ndani ya hili wiki nzima, kwa sababu mimi natakiwa ni kuangalia vizuri mke wangu. Yaani hujui tu vile ambavyo nimefurahi sana. Nikamwambia sawa. Akasema hata hivyo natakiwa nikutafutie mtu wa kukusaidia kazi za hapa nyumbani. Yaani usiguse kitu chochote, utanikwaza Tabu. Nikamwambia usijali mume wangu, nimekuelewa. Basi ndani ya siku 2 Isaac akawa amenitafutia wasaidizi wa kazi. Tena alinitafutia wasaidizi hawa kutoka kampuni maalum. Hakutaka kuwafuata kule vijijini au mikoani. Aliwafuata kutoka katika kampuni ili kama jambo lolote ambalo litatokea ajue wapi pa kuanzia. Basi walipofika pale aliwapa maelezo yote. Kiukweli nilikuwa natunzwa kama malkia, lakini linapokuja swala la kwanza kukumbuka kwamba huu ujauzito ni kweli wa mume wangu au ni wa yule mganga. Maana ujauzito huu umekuja baada tu ya mimi kukutana kimwili na yule mganga wa kienyeji. Nikawa najiuliza, kama huu ujauzito sio wa Isaac, ni kipi ambacho kitafuata? Ina maana Isaac furaha yake yote hii itakuwa ni kazi bure. Mungu, naomba huu ujauzito uwe wa mume wangu, usio wa ule mganga wa kienyeji. Yaani nitaumia sana. Basi wakati naendelea kuwaza mambo yote hayo, nikasikia wasichana wa kazi wakija kuniuliza, "Mama, baba amepiga simu amesema ni wakati wa kula matunda sasa." Nikamwambia jamani, mwambieni mbona nimetoka kula matunda muda sio mrefu. Wakaniambia, "Mama, sisi tunafuata oda tu. Ametuambia muda wa matunda ukifika unatakiwa ule matunda. Na saa 11 unywe supu. Sasa sijui tukupikie supu ya mboga mboga, ya samaki au ya nyama." Nikamwambia nitawaambia kwa sababu mimi sina hamu ya kula saizi. Ila mnitafutie vitu vichachu ndo nina hamu navyo sana. Basi Isaac naye pia akanipigia. Akasema eti mke wangu umesema una hamu ya vitu vichachu. Nikuletee malimao au nikuletee maembe mabichi? Lakini maembe mabichi huku hata hayapatikani. Hebu nikaangalie kwanza kwenye supermarket, naweza nikayapata. Nikamwambia sawa mume wangu. Basi Isaac akaenda kununua malimau mengi sana mpaka nikaanza kucheka. Nikasema jamani Isaac, hata kama ndo kulea mtoto hivi, ndo nimesema vitu vichachu ndo lete malimau yote haya kweli? Akasema mimi nimeona maembe sijayakuta. Yote ninayokuta yameiva. Nimeamua tu nikuletee hivi vichachu. Sema kingine malkia wangu, unataka kipi? Nikasema okay, ninachokitaka saizi nipumzike, yani niandalie chumba cha kwangu peke yangu, nipumzike. Alafu nao wasichana wako wa kazi hao nitakuwa nawapigia simu kama nataka kitu. Isaac akasema, mke kweli wewe ndo wakunifanyia hivi mimi?" Nikamwambia ndio hivyo. Akasema okay, haina shida. Ndaambia sikusumbue sawa mke wangu. Nikasema sawa, haina shida. Akasema kwa hiyo nikuandalie chumba kipi? Au mimi ndo niame nikuache kwenye chumba hichi? Nikamwambia kama inawezekana hama. Akasema haina shida mke wangu, haina shida. Hata sitaki kukusumbua. Yaani Isaac kwa wakati huu alikuwa ni kama mtoto. Yaani ni tofauti na kipindi kile ambacho alikuwa ni kama mbogo. Kipindi kile nilikuwa nikimwambia tu kitu alikuwa ananitukana, akisema yani watu maskini ndio mlivyo. Lakini kwa sasa zile kauli za kusema nyinyi ni watu maskini zilikuwa hazipo tena. Basi baada ya maongezi mengi mimi pamoja na Isaac maisha yakawa yanaendelea. Nilikuwa natunzwa vizuri. Hatimaye siku zilizidi kwenda huku nikiendelea kuhudumiwa vizuri. Miezi 9 ikafika, nikajifungua. Nilifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Yule mtoto japo alikuwa ni wa kiume, lakini alikuwa amefanana na mimi. Lakini macho, pua alikuwa amefanana na yule mganga wa kienyeji. Nilishtuka sana kumuona mtoto yule. Nikasema Mungu wangu, huyu si mtoto wa Isaac, ni mtoto wa mganga. Nitafanyaje mimi kama Isaac akimwona mtoto huyu? Mungu naomba unisaidie kuficha aibu hii. Nimekoma Tabu mimi. Kwa nini Tabu zinakuja katika maisha yangu? Basi wakati naendelea kuwaza yote hayo, Isaac wakati mimi najifungua yeye alikuwa yupo kazini. Kwa hiyo alipopigiwa simu moja kwa moja kuja pale hospitali, huko akiwa na furaha ya kutosha, na alipoambiwa tu kwamba nimejifungua mtoto wa kiume, alipitia dukani kununua zawadi nyingi za watoto wa kiume. Alipofika pale hospitalini, mimi nilikuwa nimewekwa katika chumba cha wagonjwa maalum. Basi alifika, alifurahi sana. Akasema Tabu mke wangu, nimeambiwa umejifungua mtoto wa kiume. Asante sana umeniletea mrithi. Bwana, huyu ndio mrithi wa mali zangu. Alipomwangalia akasema, Tabu, huyu mtoto mbona kama nina wasiwasi naye? Nikamwambia una wasiwasi naye? Kivipi tena? Isaac zile zawadi ambazo alikuwa amezibeba akazitupa chini. Pale nikasema oho, tayari kimenuka. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima Yangu. Je, Isaac amegundua kwamba yule si mtoto wake au kuna kitu kingine ambacho amekigundua? Usikose kufuatilia muendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii
Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hatima yangu.